الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه أما بعد حقيقة تلو يسكي نفكيري يتكى إخلاص كما تلو أمبيوا عمل ndogo ikipatikana إخلاص إلي عمل هو نكوبوا na maneno kidogo yakiwa na ikhlasi na wenye kupokea na wao wakayapokea kwa ikhlas basi hutosha haina haja ya mazungumzo mingi ma qalla wa dalla khairun mimma kathura wa alha kitu kikawa kidogo na kikadulisha kikatoa muongozo ni bora kuliko kitu kikiwa kingi lakini kikawa hakina muelekeo Walakini talab li kujibu talabi ya wazee wangu pangine dakika tano tu na sisi tushirikiane Al-Imamu Dhunnuni al-Misri kama tulivyozungumza jana katika kuieleza ikhlasi aliweka alama tatu ambazo kwamba wewe wataka ujipime je uko na ikhlasi au huna min alamati al-ikhlas katika alama ya ikhlas ikhlasi tumeifahamu nini ikhlasi ni istiwa'u af'ali al-'abdi fi sirri wa dhahir au fi al-batini wa dhahir ikhlasi ni amali yako iwe sawa sawa katika sirri na dhahir hiyo ndo alama ndo ikhlasi na katika alama ya mtu kwa ni ikhlasi istiwa'u al-madhi wa dhammi min al-amati ulifanya lololote walifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni sawa sawa usifiwe au utukanwe katika alama ya ikhlasi ulifanya lololote mimi nalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sasa nitukanwe niko tayari kutukanwa lakini nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Nisifiwe niko tayari kusifiwa lakini nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Matukano na sifa hayanibadilishi msimamo wangu katika kufanya jambo. Hiyo ndo alamatul ikhlas. Ikiwa utafanya amali yoyote ukitukanwa urudi nyuma, uregee nyuma, ah mimi sifanyi, mimi nimewajengea wale kitu fulani wamenitukana sitaki tena kuwasaidia, huna ikhlasi katika kujenga kwako. Mimi nimewaletea kapeti nzuri msikitini hata kunitaja hawakunitaja wewe si katika mukhlisina huna ikhlasi katika amali yako wafanya kwa ajili utajwe itakuwa ni kama wale watu watatu wenyewe wasema waliojenga msikiti Ibrahimu na Musa na Isa ikawa imamu kila siku ya juma akisoma husoma suhufi Ibrahima wa Musa kila juma suhufi Ibrahima wa Musa ule Isa usikia tu kila juma sofu Ibrahima juma nne alikwenda na bakora tu sofu Ibrahimu wa Musa naye akampija na mimi Isa pia nimejenga wewe utaje Ibrahimu na Musa tu na mimi hujui kama nimejenga na mimi nimejenga mbona hunitaji kamba hakuna neno kuna usiku yake kaanza tena aya za kumtaja nabii Isa naye asema he sasa swala ni sawa sawa tumejenga sote utaja watu wawili tu wewe Ndio sisi twafanya amal lakini katika kufanya amal kila mmoja atakayejulikane mimi niliofanya tumekuwa kama watu wa siasa mtu wa siasa akiweka taa pale ataweka na kibango pale kwa hii taa imewekwa na mheshimiwa fulani akijenga skuli itaandikwa pale skuli hii imefanywa na mheshimiwa na sisi waislamu hatutakikani tuwe namna hiyo Wewe fanya watu wote wakutukane lakini fanya. Wewe fanya watu wote wakupinge fanya. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam Makureishi walipotoka wakaenda kwa ammi yake Abu Talib wakamwambia Abu Talib mkataze mtoto wako kufanya haya anayoyafanya. Akitomkataza sisi tutakukata wewe. Sisi tutakuwa hatuna khairi na wewe wala shari na wewe. Wakamwambia Abu Talib mazungumzo mpaka Abu Talib akachomeka ndani ya moyo wake. Akamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya Muhammad mimi ni mzee wako na nimekuwa mzee na hivi sasa utaka unisikitikie. Wacha hizi amali unazozifanya wewe. Mtume alimwambia nini? Wacha ami yangu kwa wao wamenikata.
Wacha ami yangu kwa wao wamenipinga. Hata wewe ukinipinga mimi siachi amali yangu. Ya am, wallahi law wada'u shamsa fi yamini walqamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dunahu. Ngali alama ya ikhlasi ni hiyo. Wacha kuwa wao watanikata, lau kama watachukua jua waweke mkono wangu wa kulia na mwezi waweke mkono wangu wa kushoto, ni mimi iliniache kufanya hii amal au kufanya da'wa yangu, siachi mpaka nife au Mwenyezi Mungu audhihirishe Uislamu. Kwa ikhlasi ya mtumi, sasa Uislamu umefika kila pahali. Kwa ikhlasi yake yuko tayari kufa, lakini hako tayari kudhalilishwa. Ndio hiyo istiwaul madhi wa dhammi min al-amati. Wosi wacha watu wazungumze bwana. Chura haziwi watu kuteka maji. Watu wazungumze, wewe fanya kazi yako. Wewe hufanyi kwa ajili ya watu, wewe ufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe hufanyi kwa ajili ya mtu aridhike zaidi wala amri. Wewe wafanya kwa ajili Mwenyezi Mungu na mtume wake waridhike. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mu'min watayona, wasokuwa mu'min hawayoni. Alama ya kwanza ni hii. Na ya alama ya pili, adamu ru'yatil amali fil amali. Ni ile amali yako usione kuwa ndio amali. Katika alama ya ikhlasi, ukiswali wewe usione kuwa mimi swala yangu imesihi, wengine wote hawajui kuswali. Na hayo ndo matatizo siku hizi tulionayo. Kila mmoja akifanya ibada huiona yake ndio iliosihi, ya mwingine haina maana. Mtu akisoma Qur'ani huona Qur'ani yake ndio Qur'ani sawa, wengine wote hawamo. Mtu akienda kuswali msikitini huiona swala yake imetimia, wengine wote hawana. Hujiona na ile amali unaoifanya. Ah bwana, nyinyi hata kuswali hamujui. Wewe wajuaje kwa umeswali? Swali si afaalu dhahira, si zitendo za dhahiri. Swala ni afaal ambao kwamba dhahira zenye kupelekwa na afaal ambazo kwamba ni batina ndani yako. Waweza wewe ukaswali kama tulivyoelezwa hapa, ukiondoka pale hapa hukuandikiwa chochote katika sala. Ile swala ikakundwa fatulafu kama yulafu thawbul khaliqu fayudhrabu biha wajhu. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu kama hao. Ukachukuliwa ile swala yako ukaregeshwa mwenyewe kwa ajili moyo bado hauna ikhlas. Hakuna ikhlasi katika kufanya. Kwa hivyo adamu ru'yatil amal. Wewe fanya amal, lakini baada ya kufanya muache Mwenyezi Mungu. Na umuone mwingine amefanya makosa, kazi yako wewe ni kwenda kumwambia, wewe hii amali uliyoifanya usimdharau katika amali yake. Pangine ule mtume asema mwenye kusoma Qur'ani wa huwa yatata'u, na yeye atataa, hajui kusoma, Mwenyezi Mungu humpa ajiri. Ya pili, ya tatu, iktidha'u thawabil amali fil akhirah. Katika alama ya ikhlasi ni wewe ufanye kwa ajili ya kesho akhira, si kwa ajili ya duniani. Kwa ajili ya kesho, ka kesho akhira. Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi katika amali zetu. Amali nyingi twazifanya alhamdulillah, hasa mwezi wa Ramadhani, maQurani, madarsa, matarawehe, sunani, siku zinazokuja tena matahajudi. Lakini sasa swala tuinao ikhlasi katika amali. Leo mimi nimekwenda kuswali tahajudi, je, ni tahajudi baini wa baina rabbi au baini wa baina khalqihi? Nimefanya kwa ajili yangu na baina Mwenyezi Mungu, au nimefanya baina yangu na baina binadamu? Umeswali tahajudi, kesho asubuhi watu wote ulimwenguni wajua kwa wewe umeswali tahajudi. Jana nilichelewa kulala. Usinione usinzia, pengine huambia watu hasa, usinione usinzia bwana jana. Yote tena siku za mwisho hizi lazima twende msikitini tukaswali tahajudi. Tahajudi baina kwa baina rabbik. Baina yako, watu waliko uswali tahajudi, matabiina na auliai hawajulikani kama uswali tahajudi. Ndio ikawe kwa kiyamu leili, ni kisimamo cha usiku, manake ni bainaka wa baina rabbik. Hakuna akujuao, ni wewe na mola wako. Leo sisi tukifanya lolote, tutaka kujulikana. Uswali tahajudi utaka kujulikana. Ukileta sambusa msikitini wakati wa kufungua muadhini utaka kujulikana. Umekula sambusa zile, umezionaje mzuri? Ataka kukwambia kwa aloleta yeye. Umekula zile sambusa mzuri eh? Ha basi umeleta kidogo, na kesho inshallah taongeza nyingine.
Wafanya ili watu waseme kwa wewe umefanya nini? Umefanya. Haitakikani. Wewe fanya, bali fanya amal watu wasijue kabisa. Watu wasijue kabisa, ajue Mwenyezi Mungu ndo ajue. Wewe mfanyia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hufanyi kwa ajili ya binadamu. Lakini leo matatizo, hatuna hii iktidhau thawabi al-amali fil akhirah. Kwa mimi nafanya kwa ajili ya akhira. Bali ulamai wangine waliofika asema mimi hufanya ibada kwa kuwa Mwenyezi Mungu ataka nifanye ibada. Kesho akhira akintia peponi, akintia motoni, shauri yake. Hii katika makamu makubwa, mimi nafanya ibada kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenambia nifanye nini? Nifanye ibada. Mimi Mwenyezi Mungu amenambia niswali na swali tu. Sasa sina masharti kwa mimi niswali ili kesho niinge wapi? Peponi. Kunitia peponi na kunitia motoni ni khiari yake Mwenyezi Mungu. Mimi naswali kwa Mwenyezi Mungu amenambia niswali. Mimi nafunga, Mwenyezi Mungu akanambia nini? Nifunge. Haji, naenda hija kwa ajili Mwenyezi Mungu amenambia nende. Sende hija kwa kuwa mimi nataka kesho kwenda peponi au kusamehe wengine. Hao sasa ni makamu wengine. Lakini makamu tulionao sisi tufanye hivyo hivyo. Sisi twaswali kwa radhi ya Mwenyezi Mungu na kesho tutaka Mwenyezi Mungu atufanye nini? Atutie peponi. Twafanya yote mawili. Tuwe kama ule sahaba mmoja ni Katada aliyokuja kwa mtume na jito lake limetoka. Akaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ameshika jito lake. Jito liko katika limetoka kabisa, jito limetoka kabisa. Akaja kwa mtume akamwambia Rasulullah, jito hili limetoka kwenye vita. Sasa ataka nini? Akamwambia Rasulullah, waona tena. Akamwambia mawili chegua. Ima ni kuombe Mungu kesho peponi upate jito zuri kuliko hili. Manaka shampa saini kwa kesho ataingia wapi? Peponi, kuombe Mungu. Au ni kuregesha jito hapa duniani. Katada ambia Rasulallah, ukiafanya yote mawili mazuri zaidi. Nifanya yote mawili. Hapa liregeshe na kesho peponi niombe. Wewe ni karimu Rasulallah, huwezi kuyafanya yote. Mtume akacheka, akachukua mkono wake mtume, akachukua pupu, akatema mate, akashukua jito, akaliregesha. Fakanat ahsana ainehi. Le jito liloregeshwa na mtume ndio likawa jito laona zaidi kuliko jito hili lingine. Akatamani lau kama mato yote mawili alifanya nini? Yalitoka kwa ajili likawa mpaka amekuwa mzee ahutia sindano, utia uzi kwenye sindano kwa baraka ya kuregeshwa mtume. Mtume akamregesha na akamwombea dua peponi. Kambea, kisha muuliza Katada, mbona wewe namna hii? Kamba Rasulullah, wajua mimi napenda kuoa. Sasa wanawake akiniona ntongo, wengine hatoni. Walikuwa kizungumza na mtume kwa njia muzaha wa haki, muzaha wa haki. Na mtume alikuwa ni mtu kana yamzahu wala yakulu illa haqa. Mtume alikuwa akifanya mzaha lakini hasemi mzaha wake, si mizaha yetu ya urongo ya kupanda majabali na kushuka. Haa, mzaha wa haki. Mwanamke mmoja alikuja kwa mtume. Mtume alipomwona akamwambia, "Ah, wewe uko hapa?" Akamwambia, "Eh, mume wako katika jito lake kuna kitu keusi." Yule mwanamke akatoka mbio. Kifika kule amwangalia mume wake, "Ah, mimi mtume ameniambia no. Una kitu keusi katika jito lako." Akimwangalia sawa sawa akarudi kwa mtume, "Ya Rasulullah, wanichezea?" Akamwambia, "Kwani hana kitu keusi katika macho yake?" Sikila mtu ana kitu keusi katika jito lake. Hundo mzaha wa mtume, alikuwa ni mzaha lakini wa ukweli. Alikuja kizee kimoja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, "Niombea dua niinge peponi." Mtume akamwambia, "Wazee hawaingii peponi." Wazee hawaingii? Ule akaenda akawahulia. Sayyidatuna Aisha akasikitika. Akamwambia Rasulullah, "Umemwambia nini ule mwanamke hulia sasa?" Akamwambia, "Ah, hulia kwani majambo kubwa?" Akamwambia, "Muite." Akamwita, akamwambia, "Kesho siku ya kiyama watakaoingia peponi wote watakuwa umri mmoja, ni barobaro, hawawi wazee. So kwa wewe huingii peponi, ni wazee hawaingii. Wewe utaingia lakini umri wako utakuwa ni barobaro." Kwa hivyo na sisi tumuomba Mwenyezi Mungu amali zetu tunazozifanya atupe radhi yake, na kesho siku ya peponi, na kesho siku ya kiyama atuingize peponi. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا مغيث غثنا واصرف عنا السوء يا مغيث غثنا واصرف عنا السوء يا مغيث غثنا واصرف عنا السوء يا الله لنا بالسعادة والخاتمة والشهادة يا الله بدعوة مجابة ولا عرش مفتوح بابا يا الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل دج الأكفان يا الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل درج الأكفان يا الله بتوبة وقبول وإحسان يا الله بتوبة قبل درج الأكفان يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة عند الموت وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين توهم بسمحاني كشكوا وقت وزيادة إن شاء الله متتسامحه كوكواني وجيني والسلام عليكم والعفو منكم.